ili wapate vyeo. Mwanisikia? Wangapi wanasema serikali ijayo ni yao? You must own the next government. Serikali ijayo lazima iwe ni yenu. Mara mingi tangu uhuru watu wengine walikuwa wanaamua ni nani atakuwa kiongozi. Sasa lazima mchague hasa mwenzenu awe katika serikali. Wangapi wanasema William Ruto? Wangapi wanasema William Ruto? Asanteni sana. Nakuruwa. Hey, mumeamua hamjaamua? Mumeamua? Mumeamua chama ni gani? Ati chama ni gani? Mumeamua rais wa tano atakuwa nani? Atakuwa nani? Mumeamua ni katiba kwanza ama uchumi kwanza? Mumeamua ni uchumi kwanza? Mimi nataka kutoka Nakuru siku ya leo. Demotia tuka kore kore. Oye na jera ke hana kabuli atoto ware. Tado katuro kuwa kamere kana tikuwa. Na jera tisi hao kana siya manyi na. Na siya ome. Kana tikuwa. Nataka niambia bwana kitenda wili. Simnamjua. Yule mtu ya Uganda. Siya metuambia juzi Uganda haina ubaya. Ati nimezidhani. Mule msikia? Nataka nimwambie kutoka Nakuru leo. Ulikuja huko kwetu ukatuambia ati umepata partners Mount Kenya. Kama partners ni jenga Mungai, mtu wa vita na fujo na kuchochea wananchi na ukabila, hayo ni yako. Kama partners yako wewe bwana kitendawili, kama partners wako ni Maina Njenga wa Mungiki, mukipanga venye mutavuruga Kenya na amani yenye tuliundia Nakuru, wewe utaota ulale uote tena. Nakuru mekata uchochezi. We want to be clear kwa huyo mtu. We know you have told us that you have found partners. Partners to incite Kenyans. Partners to spread the politics of ethnic hatred and ethnic profiling. If your partners are Jenga Mungai, the former member of parliament of Molo. If your partners are Jenga, yule Maina Njenga wa Mungiki. We will not allow you to misuse our young people in the name of Mungiki. Na ukimaliza, ama hawakutumia vijana wetu, halafu wakalaua wote. Tuwalua vijana wetu wakiwaita Mungiki. Raila Odinga, we will not allow you to misuse our children again. Kama unataka partners wa vita, partners wa vita, weka watoto wako, waongoze vita. Lakini sio watoto wa Nakuru. Kweli si kweli? Tehama Nakuru. Jabena na ahoro ni moko menjitirila. Ona mame mena. Ona mame shabia. Yatu mwadika ni moko meragira. Neguwa. Negi yako mwadhani ya mwadhani me. Nakuru Nakuru Gai Nakuru. Unajua tulikuwa tumeona ati gavana wenu walikuwa amesema ati nyinyi ni watu wa ODM. Kumbe ilikuwa uongo. Mimi nimefurahi sana kukuja hapa leo na ninataka kuambia our deputy president, mnajua wakati wenye tulikuwa na peace agreement hapa Nakuru ndio tulikuja hapa hata stadium, si kweli? Tunataka deputy president atupeleke Nakuru atuambie asante juu tulimshagua ndio tumshague tena. Ni kweli watu wa Nakuru? Na sasa watu wa Nakuru naulizaje, mtachagua Susan Kehe governor? Susan ye? Susan
Nakuru ho! UDA! Kazi ni kazi! Sisi wakati huu tumeamua. Wale wanatuambia mambo ya waganga na tingatinga hiyo imekwisha. Hapa tunaangalia hasala, mtu mwenye atasaidia wale wako chini, wainuke ndio wapate maisha mazuri. Wangapi wanasema William Ruto hapo? Wangapi wanasema Susan Kihika hapo? Lee Kinyanjui aende, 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 aende. Vijana, vijana, harambe, UDA, kazi ni kazi, Hustler Nation, tutachagua nani president wetu? President wetu ni nani? Governor wetu ni nani? Women rep wetu ni nani? Semeni Lisa Chelule. Asanteni sana, Mungu awabariki. Nakuru oye! Hasala oye! Mheshimiwa Ruto oye! Nataka uliza nyinyi watu ya Nakuru. Mnataka serikali inaongozwa na mzee ama na kijana? Mnataka kijana na mzee? Kijana ako wapi? Ako hapa. Na hapo ndio tuko. Na sisi tunataka tuuze amani. Mmekubaliana hivyo? Safari ya amani ilianza hapa na itatamba Kenya mzima kuanzia wapi? Hapa. Tuko pamoja. Lakini mkumbuke watu hawatahesabiwa, kura ndio itahesabiwa. Vijana mchukue kura. Na kura waye. Asanti. Aya, asante sana, asante sana. Muko jeshi ya Nakuru. Nani atakuwa rais wetu next year? Munamjua? Nataka munionyeshe kwa mkono kama muko na Ruto. Jemeni, mutapea mrembo governor. Muko na hao wote. Nakuru ni ya amani. Sisi hatutanunua uoga wa fitina. Tukaeni tukipendana na 2022 rais wetu sisi tunamjua. Na watu wa Njoro, mimi ni Charity Kadhambi, MP wa Njoro. Mimi nasema watu wa Nakuru tuko pamoja. Si mnajua sisi wote tulikuwa ni watu wa Jubilee. Si mnajua Jubilee ilitekwa nyara na bwana kitendawili. Sasa tunasikia ati wanataka kuuza chama ya Jubilee kwa ODM. Mimi nataka niwaulize watu wa Nakuru, hata kama tumeishiwa namna gani, sisi ni watu ambao tunaweza kuuzwa kwa bwana kitendawili? Sisi ni watu ya kuuzwa kwa bwana kitendawili? Wangapi wanasema tutaunda UDA? UDA, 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 UDA. Nikisema harambe, tunasema UDA. Harambe! Harambe! UDA! UDA! Mimi nataka wale wako Nairobi wajue na hapa Nakuru tumeamua chama ni ile ya kazi ni kazi. Nione kwa mikono. Kila mtu, kila mtu, kila mtu, kila mtu, kila mtu, kila mtu. Harambe! Mimi nataka niwaulize. Mutatupatia wabunge MCS wa UDA na wabunge wa bunge la kitaifa wa UDA na senator wa UDA na governor wa UDA na rais wa UDA? Mumeona sura ya governor wa UDA hapa Nakuru?
Nakuru hamjambo. Wacha kwanza niwaulize. Tumeambiwa juzi that Nakuru County tumeenda ODM. Hiyo ni ukweli, kuna ukweli hapo? Tumebaki UDA. Sinione kwa mkono ya kwamba Nakuru tuko UDA. Wacha tunione kwa mkono ili mheshimiwa aone hivyo. Na pia mnajua ni katika Nakuru County waliposema miaka 10 ya uhuru na miaka 10 ya nani? Miaka 10 ya nani? Kwa hivyo 2022 ya president tunapigia nani? Na ya governor Nakuru County tunapigia nani 2022? Kwa hivyo tuko pamoja. Na huyu jamaa tumwambie amalize tu miaka miezi 9. Amalize, hatuna ubaya na yeye, aingie ODM aende akiendaga. God bless you, asanteni sana. Harambe! Harambe! UDA! Kazi ni kazi, Hustler Nation. Thank you. Aya, niko hapa na baba yao. Baba yao. Watu wa Nakuru, tumeamua ama tujaamua? Tumeamua, tujaamua. Tunataka tuonyeshe rais wetu Bwana Ruto kwamba tumeamua. Muko tayari? Muko tayari? Harambe! Harambe! Ya mamamba, ya mamamboga, ya mtu ya kupiga viatu rangi, ya boga boga, ya rais. Tunataka kukuambia hivi ndugu yangu, Bwana Ruto, hapa tumeamua, na tumeamua kitu moja. Tumekubaliana. Hebu ngoja kidogo, fasa kidogo wewe. Salimia watu harakaraka. UDA! Harambe! Harambe! Kwa majina ni Edi Kiragu. Na tunasema MP Ward David Gikaria tena, Susan Kieka governor, na Deputy President William Samoei Ruto. Asante. Thank you very much. Nataka kumuita Wanyagogo. Muko tayari? Kwa Wanyagogo. UDA! UDA, kazi ni kazi. Mbarikiwe sana. Haya, tunataka tumalize, sivyo? Tunataka tumalize, tuonyeshe kama tumeamua. Tumeamua ama tujaamua? Tumeamua ama tujaamua? Gavana ni nani? Gavana ni nani? Rais wetu ni nani? Rais wetu ni nani? Haya, mtuseme Ruto, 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 Ruto. Thank you very much, mkubwa. Aya, niko hapa na mungwana anaitwa Oscar Sudi. Pigeni makofi. Niko hapo na mungwana mwingine anaitwa Johanna Ngeno. Niko hapa na mama county wa kutoka kule Bomet anaitwa mama Korir, na niko hapa na generali mbunge wa kutoka kule Langata. Sawa sawa, watu wa Nakuru, nafikiri tumekubaliana. Tumekubaliana Nakuru. Ni wera, ni wera. Ni kazi, ni kazi. Mimi nawapenda sana, na mimi nataka niwaambie asanteni sana. Na watakia baraka ya Mungu, na tutarudi Nakuru, kwa sababu Nakuru ni mji wa amani, na tutatembea pamoja. Asanteni sana, mwadhani ya muradhime.
Mungu awabariki sana. God bless you. Thank you very much. Arambe. Arambe. Arambe.